Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu. Karibuni mbele za Mungu wetu. Anatuwazia mema, anakusudia mema. Jana tulikuwa tunasema ya kwamba anaposema tujenge, tutajenga kwa sababu ya nguvu zetu wala kwa sababu ya uwezo wetu. Tutajenga kwa sababu ya Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, neema ambayo Mungu anatupatia, kwa sababu alisema katika neno lake ya kwamba ataleta lile jiwe la kuwekwa, nalo lile jiwe litakuwa limeambatana na vigeregere vya neema. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaamini kukutana na neema ya Mungu kubwa, wale ambao tutaendelea kuwa tayari kwa ajili ya lile ambalo Mungu analiita kanisa kulifanya. Siku 21 ni nyingi. Leo tuko siku ya 20 tangu tumeanza. Ninatazamia kwamba kuna wengi wameshaanza kuona maeneo ya kujenga na yameanza. Usisubiri kwamba tutamaliza maombi alafu unasema sasa naanza. Umejidanganya. Kama hukufanikiwa, tunaendelea kuongea kufanikiwa, kuchukua hatua ya mambo uliona unahitaji kuchukua hatua. Kama hukufanikiwa, ukisema sasa maombi yameisha naanza, umejidanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku lazima unapokuwa unaomba Mungu, niliwaambia mahali fulani kwamba maombi yanatumia nguvu ya imani, na imani linatupa nguvu ya kuchukua hatua katika yale tunayoyajua. Imani inakuja kwa kusikia. Kusikia tafsiri yake unazaa kujua, kwa sababu ukiwa hukusikia huwezi kujua, na kiwa hukujua basi hujapata maarifa katika jambo husika. Kusikia kunatengeneza maarifa. Haleluya. Kusikia, matokeo ya kusikia ni maarifa. Kwa imani inakujaje? Inakuja kwa sababu mtu amesikia, na aliposikia akapata maarifa. Alipopata maarifa akapata ujasiri wa kuchukua hatua katika yale ambayo tayari ameyafahamu. Sasa kile kitendo cha kuchukua hatua ndicho kinachoitwa imani. Haleluya. Kile kitendo cha kusikia ukajua, kwa maana kwamba ukapata maarifa ya jambo, halafu baada ya kupata maarifa ukafanya lile ambalo una maarifa yake, kule kutenda ndiyo imani. Haleluya. Kule kuchukua hatua ndiyo imani. Sasa ukisikia usiishe kusema nina imani sasa, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Imani isipozaa haipo, imekufa. Haleluya. Imani ikikosa matunda, ikikosa matendo, imekufa. Haleluya. Imani inakuwa imani kwa sababu ina mambo inafanya. Imani ikiwa haina mambo inafanya, hiyo imani haipo. Bwana wetu Yesu asifiwe. Tumeelewana vizuri? Naomba sasa tusome Waefeso sura ya 2 mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Maandiko yanasema, tangu sasa ninyi si wageni wala ninyi si wapitaji. Angalia mtu mliyeketi jirani, mwambie wewe sio mgeni. Hauko hapa kama mgeni, wala sio mpitaji. Haleluya. Haupo hapa leo halafu kesho haupo. Wewe sio mpitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu sasa ninyi si wageni wala si wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Ninyi ni watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa
juu ya misingi ya mitume na manabii. Sasa nikisema juu ya misingi hiyo nimeshaifundisha, sihitaji kusema zaidi, kwa sababu nimewaambia misingi waliojenga, na sisi tumejengwa juu ya hiyo. Wale wazee waliotengeneza, wale mitume waliotengeneza kanisa la Agano Jipya, waliojenga kanisa la Agano Jipya juu ya msingi wa Yesu Kristo, na wenyewe kwa neema waliopewa kama tulivyoona kwenye maandiko wakaweka misingi. Haleluya! Hiyo misingi ndio Paulo anasema mmejengwa juu yake. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Bwana wetu Yesu asifiwe. Katika haya ambayo tunayasoma leo, Mtume Paulo alikuwa anaeleza dhana ya jambo ambalo Mungu amefanya katika Agano Jipya. Katika Agano la kwanza kule, Mungu alifanya agano pamoja na wana wa Israeli katika mlima wa Sinai kuwa watu wake na kuwa taifa lake. Haleluya! Ile agano limetembea pamoja nao na limefanya mambo makubwa pamoja nao. Wakiwa wanaishi katika ile agano, hakuna adui aliwahi kuwashinda, hakuna vita yoyote waliwahi kushindwa. Wakiwa wanaishi kwenye ile agano, hakuna njaa iliwahi kuingia kwenye nchi yao, hawakupata mwaka hauna mvua. Wakiwa wanaishi katika ile agano, na hawakupata mwaka ambao walikosa chakula kinachovunwa halafu kinaenda kinapishana cha mwaka kesho. Hakuna kuishiwa hapa katikati, hawakuwa na kuishiwa. Chakula kilikuwa wanapokivuna wanakuwa nacho, kinaendelea kuwepo mpaka kinakutana na mavuno mengine ya mwaka mwingine. Na Mungu alikuwa anawapa miaka mingine ya kutolima kabisa. Baada ya muda fulani anasema huu mwaka ardhi itapumzika, hakuna kulima kabisa, na bado chakula kipo watakachokula ule mwaka ambao hawakulima, na mwaka mwingine ambao watakuwa nalima kabla hawajavuna bado wanakula cha mwaka juzi. Haleluya! Maana kila baada ya miaka nadhani 7 ardhi ilikuwa inapumzika. Jina la Yesu libarikiwe. Hawalimi lakini hawakosi chakula muda wote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hakuna wakati ambapo waliugua magonjwa yale ambayo walikuwa wanapata wa Misri. Walikuwa naishi wazima wakati wanatembea katika yale maagano. Haleluya! Hapakuwa na wakati ambapo walionewa na mtu yeyote kwa wakati wowote. Mungu alikuwepo katikati yao. Haleluya! Wakiharifu agano, tauni za mara kwa mara, vita, wanashindwa na kupelekwa mateka, wanachukuliwa mateka, miji yao inabomolewa, njaa inakuja, sio ya kitoto, njaa ya kweli. Haleluya! Na kila aina ya adha iliwapata wanapoliharifu agano. Kwa lile agano lilikuwa na nguvu sana kwao, kwa mema na kwa mabaya. Haleluya! Niliwahi kuambia wakati fulani, sijajua kama mnakumbuka, niliwahi kuambia ukiwa kanisani heshimu kanisa. Kanisa laweza kuwa baraka yako, lakini pia kanisa laweza kuwa laana yako. Kuna vitu ukifanya kanisa unafikiri unafanya na wananzengo kule. Kanisa sio wananzengo wenzio huko. Kanisa ni kitu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kanisa sio kikundi cha vikoba. Kanisa ni kitu kingine. Kanisa sio ndugu zako mnasengenyana, mnatukanana, halafu kesho ya kutwa maisha yanaendelea. Kanisa sio, haliko hivyo. Kanisa sio la hivyo. Kanisa ni mali ya Mungu na Mungu yuko na kanisa. Niwahi kufundisha somo, sijalifundisha tena na sijapata neema tena kurudia hilo somo. Nilifundisha mara ya kwanza Nairobi, baadaye nikaja nikalifundisha na huku, linaitwa namna ya kuishi kanisani. Mwaka 2012 nilifundisha somo hilo kwa mara ya kwanza. Paka leo ukinitaja watu waliokuwepo miaka ile wanasema namna ya kuishi kanisani. Nairobi kwa Pastor Kokoni. Kwa mara ya kwanza. Na ndio nimehubiri kwa mara ya kwanza pale Nairobi Utawala, Deliverance Church. Namna ya kuishi kanisani. Na baadaye nikaja huku pia nikafanya semina hiyo hiyo tena, nikairudia na huku. Namna ya kuishi kanisani. Nifundisha vitu vya msingi sana. Mungu hajaniruhusu tena kufundisha hilo somo wakati mwingine. Haleluya. Lakini kimsingi kanisa ni baraka sana. Ukiweza kujua namna ya kuishi kanisani, kanisa ni baraka kwa mtu. Sana. Kanisa ni baraka sana. Mungu akikusaidia ukaelewa namna ya kuishi na kanisa. Na namna ya kukaa ndani ya kanisa. Lakini pia kanisa ni laana usipojua kukaa na kanisa vizuri. Kanisa ni sababu za kutokufanikiwa kwa wengi. Haleluya. Hawajui ndani ya namna kuishi ndani ya kanisa. Mambo mengi yanaharibika, wanarudi kwenye kanisa kuombewa na kanisa. Yaani hawajui hata wanachokifanya. Haleluya. Hawajui kukaa kanisani, na kwa sababu ya kutokujua kukaa kanisani, kanisa linazaa laana kwenye maisha yao. Halafu wakishakutana nazo mambo kadha wa kadha yameharibika, wanarudi tena kanisani kuombewa na kanisa. Kwa sababu hawajui kanisa ni kitu gani. Haleluya. Paulo alidokeza kidogo kwenye ushirika wa meza ya Bwana. Watu wanaofanya ushirika wa meza ya Bwana kimzaha kimchezo tu, hawajui wanafanya kitu gani. Barakaambia kwa sababu ya kula na kunywa isivyo stahili, wapo wengi hawawezi, maana yake ni wagonjwa. Lakini pia wapo wengi wamelala, maana yake wamekufa kabisa. Yaani sio kila ugonjwa ni sababu hiyo, usinukuu vibaya. Ya kwenda pamoja. Ila wako waliopata kwa sababu hiyo. Na mimi nataka nikwambie, wa hivyo hata wakiombewa vipi haitoki mpaka watubu, mpaka wabadilishe mtindo wa kuishi. Na niliona chonge. Haleluya. Lakini akasema pia wapo na wengine wamelala. Kulala maana yake kufa. Hawa hawakufa kwa sababu kuna shida nyingine, ni kifo cha kawaida kimetokea. Walikufa kwa sababu hawajui vizuri thamani ya mwili wa Kristo na damu yake, wanaibeza. Haleluya. Na Mungu akaona hawa hawana sababu ya kuendelea kuishi. Sisi wakiondoka tunasema wamemaliza kazi, walikuwa mashujaa. Unajua hotuba zetu kwenye misiba, shujaa amefanyaje? Shujaa amelala. Shujaa kumbe Mungu amemlaza kwa sababu akija kwenye meza ya Bwana anafanya vituko vyake, halafu anakuja kwenye meza ya Bwana anafanya makorokoro, anakuja kwenye meza ya Bwana. Mungu anaamua kumlaza, afu sisi tunasema shujaa amefanyaje? Amemaliza kazi. Tunakwenda pamoja. Ile damu inaitwa damu ya agano.
Agano liliwabariki sana wana wa Israeli, liliwafanya kuwa taifa lenye nguvu kuliko taifa lolote duniani. Lakini pia agano liliwafanya taifa la Israeli kuwa taifa lililokutana dhiki kuliko taifa lolote duniani. Nilifanya taifa la Israeli kuwa taifa ambalo limekutana na mateso kuliko taifa lolote duniani. Agano hilo hilo limewabariki, lakini hilo hilo liliwageuka. Wakati mwingine wao walipoligeuka, wameteswa kuliko taifa lolote duniani. Waliodhaniwa wangekuwa wengi, kwa sababu ndivyo agano linavyosema, wangekuwa wengi kama mchanga wa bahari na nyota za mbinguni, ni miongoni mwa mataifa yenye watu wachache duniani, kwa sababu ya agano, kwa sababu kuharifu agano. Agano lilikuwa linasema watakuwa wengi, wakitembea katika hilo agano watakuwa wengi kama mchanga wa baharini, wengi kama nyota za mbinguni. Lakini kwa sababu hiyo hiyo ya agano, ni miongoni mwa mataifa yaliyo na watu wachache. Hivi tunavyozungumza, ni miongoni mwa mataifa ambao sio watu wengi duniani. Na kilichofanya hivyo ni agano. Waebrania anasema mtu akiri hivi. Naenda huko kwa nini? Unajua sio mambo nitaka kusema. Mambo yamejileta tu sasa hivi. Ngoja nisome hili. Bwana wetu Yesu asifiwe. Sura ya 10 wa Waebrania mstari wa 28 na wa 29. Waebrania sura ya 10 mstari wa 28 na wa 29 unasema, mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Watu wawili au watatu wakishasema fulani tumemwona amefanya jambo fulani, kama vile msingizio jamaa wa Naboth Myezreeli, Yezebeli amewapanga wafanye hivyo. Walitumia hili andiko, liko kwenye Torati na mwandishi wa Waebrania amerinukuu, linalosema jambo lolote litathibitika kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Kwa Yezebeli alitafuta mashahidi tu waseme tumemsikia Nabothi akimtukana mfalme pamoja na Mungu. Inatosha. Torati nasema usimnenee vibaya mkuu wa watu wako. Haleluya. Torati nasema usimnenee mabaya au usimnenee vibaya mkuu wa watu wako. Haleluya. Na adhabu yake, mtu akimnenea vibaya mkuu wa watu anapigwa. Kwa nini? Kwa mawe. Ndilikuwa adhabu yake kwa mujibu wa Torati. Kwa hiyo Yezebeli akaipanga vizuri, kapanga watu kumbe wanataka kumdhulumu shamba, kapanga watu, tutakusanya mkutano mkubwa na ninyi mtakuwepo, muda utakapofika tutamleta Naboth mbele, tumtuhumu au tumshtaki kwa makosa ya kumsema mfalme vibaya na kumsema Mungu vibaya, na ninyi mtatoa ushahidi mthibitishe kama Torati inavyotaka. Na mkishathibitisha, kwa sababu Torati imeshasema, basi sheria imethibitisha, wanapigwa kwa mawe. Huyo bwana anapigwa kwa mawe. Jamaa kweli wakafanya hivyo, wakamshuhudia Naboth Myezreeli amemsema vibaya mfalme, amemtukana na amemtukana Mungu. Hakuna kitu kingine, amri katolewa, piga mawe. Wakampiga mawe wakamuua. Baada ya kumuua, ndio nabii anakuja Elia anasema umeua utamaraki. Haleluya. Mbwa ambao umeramba damu ya huyu bwana wataramba na damu yako hapa hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wameamua kwa sheria. Sasa sikiliza, Biblia inasema hivyo. Hili neno linasema hapa. Mstari wa 28, mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Sasa sikiliza mstari wa 29 unavyosema. Anasema mwaonaje? Kama mtu ambaye amedharau sheria ya Musa alikuwa anauawa hivyo bila huruma. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyokubwa zaidi. Sasa si adhabu kubwa zaidi ya kufa ni adhabu gani? Sema kwenda motoni. Si ndio kubwa kuliko kufa? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano. Damu ya nini? Damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Mtu ambaye amemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Kufanyia jeuri Roho ni kufanyaje? Ni Roho anakuambia, anakushuhudia moyoni, unapaswa kufanya hiki, utaki. Huko ni kufanya jeuri. Haleluya. Roho anakuambia hupaswi kufanya hivi, unaendelea. Haleluya. Unampuuza, unamdharau, unamgomea. Saa ingine unamsema vibaya tu na mambo ya Mungu, na haya mambo ya kujifanya haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inaitwa kufanya jeuri. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba tumetakaswa kwa damu ya agano, na ni damu hiyo imetufanya sisi kuwa kanisa. Na kwa hiyo tujue kulitambua kanisa na tujue kuliheshimu kanisa. Kanisa ni zaidi ya watu naoona hivi. Kanisa Biblia ita ni maskani ya Mungu. Ni mahali Mungu anatakiwa akiwepo anajisikia furaha kuwepo. Haleluya. Kanisa la jangwani, kwa maana taifa la wana wa Israeli wakitoka Misri, walikuwa wakinyanyua hema zao, wanataka kuondoa kambi waende sehemu nyingine, wanamwita Bwana. Wanamwambia Bwana, utangulie mbele ya 10,000 ya watu wako. Haleluya. Inua uso wako uende mbele ya 10,000. Wakitua wanataka kufanya kambi nyingine, wanasema Bwana, uje ukastarehe katikati ya watu wako. Haleluya. Kanisa ni mahali Mungu anatakiwa ajisikie kustarehe, kukaa na kanisa, na uwepo wake ukae na kanisa, na one kustarehe. Sio anakaa na kanisa kila siku ni Roho wa Mungu kuhuzunika. Najua mnaweza kudhani ni kanisa, kumbe namna kanisa lenyewe linalojiita kanisa linavyokuwa ni kila siku Roho wa Bwana anahuzunika kwa mambo yanayoendelea ndani ya kitu kinachoitwa kanisa, kwa mambo yanayofanywa na watu wanaoitwa ni watu wa kanisa. Wanafanya kazi kubwa ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu, wala sio mahali pa kustarehe kama wana wa Israeli walikuwa wanasema Mungu ustarehe. Haleluya. Katikati ya mkutano wako Mungu starehe. Jina la Yesu na libarikiwe. Jina la Yesu na libarikiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua kanisa ni kitu gani, na ili ujue namna ya kuishi kanisani, ili Mungu naye
aone raha ya kukaa pamoja na kanisa. Haleluya. Unajua, tungekuwa tunajua raha ya kukaa pamoja na kanisa, hakuna siku tungekuwa tunasema tunatafuta uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ungekuwa ni automatic, upo tu. Kwa nini wakati mwingine tunakosa uwepo wa Mungu, tunaanza kutafuta uwepo wa Mungu? Ni kwa sababu uwepo huondoka, kwa sababu unakosa raha ya kuwepo. Kabla dhambi haijaingia duniani, Roho wa Mungu aliatamia vilindi vya usoni. Uumbaji ukaendelea, Roho wa Mungu akaendelea kwa amewatamia. Aliondoka siku dhambi imetendeka. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini katika nyakati za kanisa, Mungu akasema tena, Mungu atamwaga Roho kwa namna ile ile alivyokuwepo kabla ya uumbaji. Nasema nitamwaga Roho wangu juu ya wote wenye mwili, na wale wote ambao watatembea watakuwa wametembea katika sheria zake au wamemwamini. Na paraphrase au nazungumza bila kunukuu moja kwa moja. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anasema yule Roho atawafanya sheria za Mungu ziandikwe kwenye vibao vya mioyo yao, na zile sheria zitawafanya wasifundishane kila mtu na mwingine kwamba mjue Mungu. Haya mambo ya kulazimishana, njoo unajua, ni kwa sababu tunapungukiwa Roho wa Mungu. Mnanielewa nachosema? Tunapungukiwa Roho wa Mungu kiasi kwamba tunaishi maisha yani kumfuata Mungu na kumwabudu Mungu, tunakuwa kama tunafosiana, tunalazimishana, njoo umwabudu Mungu. Utafikiri hujui kama wewe umeokoka na unapaswa kumwabudu Mungu. Kama hujui hivi, kama watu wengine wakuvutevute, angalau mwabudu Mungu. Lakini Biblia inasema atakapojaa Roho wa Mungu katikati yao, anasema nitafanya agano jipya, halitafanana na lile nililoagana katika mlima Sinai. Katika lile agano nitaandika sheria kwenye vibao vya mioyo yao, na baada ya hapo hawatafundishana tena kila mtu na jirani yake kwamba mjue Mungu, bali kila mtu atanijua, kuanzia mdogo wao mpaka mkubwa wao, wote watanijua, kwa sababu nitawasamehe dhambi zao. Haleluya, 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 haleluya. Sasa hicho ndicho kanisa, agano jipya. Anaposema agano jipya, anaongelea kanisa. Anaposema kwenye maana yake kama anasema katika nyakati za kanisa. Haleluya. Roho wa Mungu atamwagika, sheria za Mungu zitaandikwa kwenye mioyo ya watu. Hilo jambo ni marudio lingine liko katika Yoeli. Hilo nalosema liko kwenye Yeremia na liko kwenye Ibrania, lakini sio katika Ezekiel, sio Yoeli, sorry. Katika Ezekiel anasema nitaondoa moyo wa jiwe ndani yao, nitawawekea moyo wa nyama. Haleluya. Na nitatia roho mpya ndani yao. Na kwa sababu nitatia roho mpya ndani yao, huyo Roho atawaendesha katika sheria zangu. Nitatia roho mpya ndani yao, nikisha kuondoa ndani mwao moyo wa jiwe na kuweka moyo wa nyama. Nitatia sheria, nitatia roho mpya ndani yao, na roho mpya atawafanya waweze kutembea katika sheria zangu bila kujilazimisha wala bila kulazimishwa. Muulize jirani yako, na Roho Mtakatifu? Muulize, unaye Roho Mtakatifu? Muulize sasa, haya mambo ya kusukumana yanatoka wapi kama unaye?
kusali tunasukumana, kufanyaje tunasukumana. Haya mambo yanatoka wapi kama tunaye? Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Atawaendesha katika sheria za Roho wa Mungu. Kwa ukiona kanisa linakuwa hivyo, ujue hakuna shida kubwa sana. Shida ni moja na ndio kubwa peke yake. Hawana Roho wa Mungu. Wai kanisani wanachelewa. Shida ni Roho wa Mungu. Haleluya. Abudu Mungu kama hawana moyo wa ibada. Usifikiri ni wana matazo mengine. Hawana Roho wa Mungu. Haleluya. Mtumikieni Mungu. Huduma hizi hapa. Fanyeni kazi ya Bwana. Mambo yanabaki vile vile. Usifikiri wana shida kubwa. Shida ni moja tu. Hawana Roho wa Mungu. Hawana Roho wa Mungu. Mnaelewa vizuri? Shida ni hiyo tu. Hawana Roho wa Mungu. Tutalaumiana, wanategea, wanafanyaje, hakuna kitu. Hawana Roho wa Mungu. Wangekuwa naye, angewafundisha kumtumikia Mungu, angetia mzigo kumtumikia Mungu, angetia utashi kumtumikia Mungu. Jamani, twende tukahubiri Injili, watu waje kwa Bwana. Chenga. Usifikiri wanaogopa. Si kwamba wanaogopa. Hawana Roho wa Mungu. Haleluya. Hawana Roho wa Mungu. Wala hakuna ubize chochote. Wataleta msingi ubize nani. Hawana Roho wa Mungu. Haleluya. Atawaendesha katika sheria zangu. Atawafanya mtamjua Mungu kuanzia mdogo mpaka mkubwa, na hamtafundishana kila mtu na jirani yake kwamba mjue Mungu, kwa sababu kila mtu atamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa hii habari tuliyosoma katika Efeso inaanzia analeta picha ya agano la kale, kwamba Mungu alifanya agano na wana wa Israeli, akawa Mungu wao na wakawa watu wake. Watu wengine wote wasio wa Israeli wakaachwa, hawana Mungu duniani, wala hawana agano lolote na Mungu duniani. Haleluya. Walioitwa watu wa mataifa, wasio na Mungu duniani, wasio na Kristo. Haleluya. Lakini anasema, ngoja ni kuonyeshe maneno haya. Mstari wa 11 na 12. Waefeso sura 2. 11 na 12. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mlioitwa wasiotahiriwa na wale waliotahiriwa, yani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Unaona ilivyokuwa kwetu. Hatuna Kristo, tumefarakana na jamii ya Israeli, tulikuwa wageni wasio na maagano ya ahadi ile,
tulikuwa hatuna tumaini, tulikuwa hatuna Mungu duniani. Jina la Yesu libarikiwe. Mstari wa 13 anasema, lakini sasa katika Kristo ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Haleluya. Ndio tunakuja sasa katika mstari wa 19 anasema, basi kwa kuwa sasa mmekuwa karibu katika Kristo, mliokuwa mbali sasa mmekuwa karibu, mmeungamanishwa katika maagano yale yale ambayo yaliwafanya Waisraeli Mungu awe Mungu wao. Mungu yule sasa aliyekuwa Mungu wa Israeli, sasa katika Kristo amekuwa Mungu wenu na ninyi. Haleluya. Yule Mungu aliyejulikana ni Mungu wa Israeli, sasa katika Kristo na ninyi pia amefanyika Mungu wenu. Mungu yule ambaye alikuwa na agano na Israeli peke yao, sasa katika Kristo mmekuwa ni watu wenye maagano pamoja na Mungu katika Kristo Yesu. Sasa mnatumaini, sasa mnaye Mungu duniani. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu hiyo, tangu sasa ninyi sio wageni wala si wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa. Analeta dhana ya kujenga. Kanisa sasa analipa sura ya jengo ambamo mwenyeji na mkazi ndani yake ni Mungu. Inaitwa maskani ya Mungu. Kanisa analipa picha ya kuwa jengo, sio jengo hili, jengo sisi. Haleluya. Na mkazi ndani ya hilo jengo, mtumiaji wa hilo jengo ni Mungu. Ni jengo linaloitwa maskani ya Mungu katika roho. Yaani Mungu hapaswi kuwa haonekani kanisani, maana kanisani ndio jengo lake, ndio mjengo wake, ndio nyumbani kwake. Haleluya. Jengo hilo kajenga mwenyewe, ni jengo lake, linaitwa kanisa, na nakaa humo. Maana ukishatumia neno maskani ni sana kusema makazi. Nakwenda pamoja. Ukitumia neno maskani, maskani yangu, maana kunasema makazi yangu, mahali napokaa mimi, mahali napoishi. Ukinitafuta mahali ninapopatikana. Yaani Mungu anatakiwa siku zote apatikane kanisani. Watu wamkose Mungu kokote, lakini wakija kanisani Mungu wampate kanisani, kwa sababu ndio maskani yake, ndipo mahali anaishi. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini nakuaje Mungu hapatikani kanisani? Haleluya. Hata kanisa lenyewe nalo linamtafuta Mungu, linawinda uwepo wa Mungu umekosekana. Haleluya. Uwepo wa Mungu haupo, hauonekani ndani ya kanisa. Utukufu wa Mungu hauonekani ndani ya kanisa. Kanisa nalo limekuwa kavu, halina utukufu wa Mungu, halina uwepo wa Mungu. Na maandiko yanasema kanisa ni jengo lake, ni maskani yake, ndipo anapokaa, ndipo watu wanamkuta. Ukisema maskani yako, maana yake umesema anwani yako, mahali ambapo yeyote anekutaka anakukuta. Si ni sawa? Ukishasema mimi nyumbani kwangu ni Kisekebii, nyumba namba hiyo hiyo ukasema, maana yake umesema mahali ambapo nikitafutwa wakati wowote, hapa ndipo napatikana. Ndio maskani yake. Anayemtaka yeyote anamkuta hapo, anapatikana hapo. Hili andiko linatoa address ya Mungu duniani. Watu duniani wakiamua kumtafuta Mungu waende wapi? Kwake ni wapi? Maskani yake ni wapi? Tuachane na masuala ya mbinguni,
Tunajua hiyo, tunaelewa mbinguni kuna madhabahu yake, haifanywi kwa mikono ya wanadamu, kuna kiti chake cha enzi, hayo tunayaelewa, sawa. Lakini watu wakitafuta Mungu duniani, anwani ya Mungu duniani inapatikana wapi? Yapi ni makazi ya Mungu? Kwenye Kiingereza wanasema physical address, mahali anapatikana kabisa, yani ndipo anapokaa. Haleluya. Physical address ya Mungu ni wapi? Ni kanisa. Watu wote dunia nzima wakiamua wakutane na Mungu wanaenda kanisani. Jina la Yesu libarikiwe. Wanatafuta watu, akishakuwa na shida inayomhitaji Mungu, anatafuta mtu wa kanisa, anatafuta kanisa lilipo. Hapo ndipo Mungu anapopatikana. Sasa ajabu ni hii kwamba mtu anayetafuta Mungu anamwendea mtu anayedhaniwa ni mtu wa kanisa, anaenda kwa mtu wa kanisa, Mungu hapatikani. Anamkosa Mungu, kwa sababu hata mtu anayedhaniwa ni mtu wa kanisa naye hana Mungu. Haleluya. Anaenda kwenye kanisa kutane na Mungu, anaenda kanisani hakuna Mungu. Haleluya. Anakutana tu na siasa za makanisani, church politics. Watu wanaongea vitu vya kidunia dunia tu hapo. Haleluya. Watu wana marumbano yao ya kidunia dunia tu, wana mivutano yao ya hapa na pale, wana shida zao za kidunia tu. Wamekuja kutafuta fedha na magari na utajiri na vitu vingine ambavyo hata kwa mganga hata wangeenda wangevipatia huko. Sasa kwa mganga vipi? Haleluya. Unafikiri shetani hagawi magari? Kama hujui nenda ukaulize Freemason. Kama unafikiri shetani hagawi magari. Haleluya. Hagawi majumba. Wanavyo na wanaenda kwa shetani wanavikuta. Sasa ukija kanisani na wewe kwa maana hiyo hiyo, kuna tofauti na naenda Freemason. Umenielewa vizuri? Kama na wewe sababu yako ya kuja kanisani ni kupata nyumba na gari na nguo na nini na viatu vya nani hivi vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna tofauti na anayeenda Freemason. Lazima uwe una kitu kinachomzidi anayeenda Freemason, ambacho kinapatikana kanisani. Freemason hakipo. Lazima kiwepo. Freemason kitu hakipo ni uzima. Hamna. Freemason kitu hakipo ni kushinda dhambi. Hamna. Mnanielewa vizuri? Freemason kuna magari, kuna majumba, kuna utajiri wa kila aina, lakini kitu hawana uzima. Hawana uzima. Haupo. Yeyote anayekupa tafuta uzima anaupatia kanisani. Sasa kija na kanisani haupo, hiyo sasa ndio ile Suleiman anasema ni ubatili mtupu. Haleluya. Ni baraa chini ya jua kabisa. Freemason anaweza kukupa vitu vyote vya kidunia unavyotaka, lakini hawezi kukupa uzima. Basi uzima upatikane kanisani. Nguvu ya kushinda dhambi ipatikane kanisani. Watu wazuri wapatikane kanisani. Watu waaminifu Freemason haina, wapatikane basi kanisani. Watu wema wamejaa upendo. Freemason hakuna upendo. Basi wanaotafuta upendo waukute kanisani. Hayo mambo Freemason hawana. Jina la Yesu libarikiwe. Kanisa liwe na kitu ambacho yeyote akienda kwa shetani, hata kama anatoa vitu vingapi, lakini kwa shetani hakipo.
na dunia inakihitaji. Freemason hakuna amani. Basi akienda kanisani kutane na amani. Sawa sawa, watu wa Mungu. Huko dunia hakuna amani. Basi mtaende kanisani apate amani. Maana dunia haina amani. Sasa na kanisa nalo haina amani. Tunakwenda pamoja. Akasema mmejengwa pamoja. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Yesu ni jiwe kuu la pembeni, lakini sema mstari wa 21 ndio ujumbe wenyewe. Katika yeye Yesu jengo lote, akimaanisha kanisa, jengo lote limeungamanishwa vema. Jengo kuungamanishwa vema maana yake hakuna mpasuko eneo lolote, kuanzia jiwe mpaka jiwe lingine. Kuna namna nyingine siku hizi wanajenga majengo, hawatumii sementi. Tofali zenyewe zimetengenezwa katika namna ambayo moja linafiti kwa lingine, moja linafiti kwa lingine. Mlishaona nyumba za hivyo? Na moja niliona pale nani Kahangara iko inatazama barabarani, imejengwa katika namna haikutumia sementi, ni tofali zimeumana basi. Linaitwa jointly fitted together. Ndicho kimeandikwa hapa kwenye Biblia. Ile neno limeungamanishwa, kwa Kiingereza tumesema jointly fitted together. Yaani imeshikana, hakuna mwanya wala uwezekano wa kupasuka ufa. Jiwe na lingine zimeumana, zimekamatana kiasi kwamba hakuna uwezekano wa kupasuka ufa. Wale wasiotumia ya hivyo wanatumia sementi kali. Haleluya. Kwa hiyo jiwe na jiwe yanakuwa cemented. Katikati ya jiwe na jiwe kuna sementi, yamesementiwa, sementi ya nguvu kiasi kwamba hakuna uwezekano wa kutokea ufa. Haleluya. Firmly cemented. Ndicho kinachoongelewa hapa. Anatumia neno katika Yesu jengo lote, akimaanisha kanisa, limeungamanishwa vema. Hakuna mpasuko. Sasa unakuta kanisa linaloitwa kanisa, tena linaitwa la kiroho, watu wenyewe ni 50, mpasuko ni kama 4 hivi au 5. Kila kundi lina jina lake. Haleluya. Mipasuko. Watu wenyewe 50, mipasuko. Wakifika 200 ndio usiseme, kwa sababu kila wakiongezeka mipasuko inakuwa. Wakifika 500 mipasuko haihesabiki. Kuna mipasuko kuanzia nyumbani, kwenye familia, mipasuko kwenye huduma, mipasuko kwenye chakula, mipasuko kwenye kwaya, kuna mipasuko kila eneo, mipasuko katikati ya watumishi, mipasuko katikati ya viongozi, mipasuko ya watu wanaotokea ukanda fulani na wengine wa ukanda ule, mipasuko. Eti wamefika 500. Haleluya, watu wa Mungu. Mipasuko, wenye vipawa fulani wana mipasuko yao, waliona hela nao wana mipasuko, waliosoma nao wana mipasuko yao, waliofanya nini wana mipasuko, waliotoka kabila fulani ndani ya kanisa mipasuko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kuna nchi niwahi kutembelea, nilikaribishwa actually, sio kwamba nitembelea nchi, lakini sikutembea, nilialikwa kuhudumu na dhehebu fulani. Nilikuwa na kusanyiko la kitaifa, na mimi nikapewa fursa ya kuwa mnenaji mkuu katika lile kongamano. Niliangalia kuanzia kiongozi wa kanisa lenyewe, wa taifa na wanaomsaidia wote, wachungaji waliokuwepo na wengine wote kabila moja, yaani wale wasio wa kabila lao wa kuhesabu hata kule ambapo sio kabila lao linakoishi, ile mikoa ambapo sio kabila lao wanaishi, makanisa yao yaliyoko kule yana watu wa kabila lao. Haleluya! Wanatoka mkoa mwingine wa mbali kabisa na eneo la kabila lao, lakini lile kanisa ni la kabila lao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pasuko mpaka kwenye imani, ni pasuko. Unatafuta kuokoka uende kwenye kanisa, mchungaji wa kabila gani kwanza, ili ujue ni wa kabila lenu, ili usali kwa kabila lenu. Bwana Yesu sana. Mchungaji wa kabila letu tunasali hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Wale wenye utaratibu wa kuchagua viongozi kwa kupiga kura wanatazama kabila lao, kama sio kabila lao kuna vigezo vyao vingine, ama si vya kiroho, si vya uwezo wa huduma wa mtu, si vya uwezo wa kimaadili ya kiroho wa mtu. Ni mwanaharakati fulani hivi, huyu tukimchagua huyu ni mwanaharakati, atapigania vitu fulani fulani humu kanisani. Haleluya. Mipasuko kwenye kila nyanja, kila eneo. Maandiko anasema Yesu alijenga kanisa ambalo katika Yesu limeungamanishwa vema. Haleluya. Limeungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana, na katika yeye ninyi nyote mmejengwa kuwa maskani ya Roho, maskani ya Mungu katika Roho. Lakini mstari wa 20 anasema ninyi nyote, kila mmoja ni jiwe. Haleluya, haleluya. Lakini akielezea kanisa katika sura jengo, maandiko mengine amesema kila mmoja katika kanisa ni jiwe lililo hai. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ni jiwe lililo hai. Sasa kama huyu ni jiwe lililo hai na huyu ni jiwe lililo hai na jiwe lililo hai, ujenzi umeungamanisha, maana anasema yameungamanishwa vema. Haleluya. Ili likikamilika ule muunganiko, ule umoja, ule pamoja wa Roho, Mungu anakuta amejenga jengo imara. Haleluya. Jengo imara Mungu amejenga kwa kufanya jiwe lililo hai na jiwe lililo hai na jiwe lililo hai na jiwe lililo hai kuungamanishwa pamoja, kuungamanishwa vema katika Kristo. Baadaye linatokea jengo ambalo linaitwa maskani ya Mungu. Mungu anasema hapa sasa naweza kuishi, hapa sasa naweza kukaa katikati ya watu kama hawa, naweza nikatembea katikati ya watu kama hawa, naweza nikawa najidhihirisha. Hawa ni hekalu langu, ni maskani yangu, naweza nikakaa humu. Kuna namna tunaishi, Mungu anashindwa kukaa katikati yetu. Kuna namna tunatenda, Mungu anashindwa kukaa katikati yetu.
Kuna namna mitazamo tunakuwa nayo, Mungu anashindwa kukaa katikati yetu. Kuna namna ya tabia tunavyokuwa, Mungu anashindwa kukaa katikati yetu. Haleluya! Lakini hilo jengo la mawe yaliyo hai, yaliyoungamanishwa vema, jengo zima likaungamanishwa vema, Biblia inasema linageuka kuwa maskani ya Mungu katika roho. Naomba baada ya fundisho hili, kila mmoja aliyenisikia na wanaoendelea kunisikia katika programu zinazoendelea kurekodiwa, tufanye maamuzi ya kila mmoja kuchukua sifa za kanisa. Kila mmoja akichukua sifa za kanisa, wote tutakuwa kanisa, na tutakuwa ni kanisa limejengwa pamoja, limeungamanishwa, na Mungu hataona haya kukaa katikati yetu na kudhihirika katikati yetu na kuishi na sisi muda wote na kuonekana, na kila atakayemhitaji Mungu atakuja katikati yetu, atamkuta yupo katikati yetu, na Mungu ataonekana katikati yetu. Haleluya! Kanisa liwe ndio address ya Mungu duniani. Kanisa ndio anwani ya Mungu duniani. Wanaomtafuta wanajua pa kuelekea, wanaenda kwenye kanisa. Wanajua tukienda kwenye kanisa, tumeenda kwenye maskani ya Mungu, tumeenda kwenye makazi ya Mungu. Pale ndipo Mungu anapokaa na ndipo anapopatikana siku zote. Mungu anapatikana kwenye kanisa. Huko mbinguni tutamkuta siku tukienda, lakini tukitaka kumpata duniani tunampatia kwenye kanisa. Tukienda mbinguni tutampatia mbinguni. Tukiwa bado tuko duniani, Mungu tutampatia kwenye kanisa. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo nilisema leo tunaomba Mungu katika ujenzi huu, ujenzi ufanyike ambao unafuta mipasuko yote, unaondoa mipasuko, unatengeneza jengo imara, kanisa ambalo ndani mwake hamna nyufa, katika jina la Yesu. Katikati ya kanisa na kanisa hakuna nyufa. Katikati ya viongozi na viongozi wa kanisa hakuna nyufa. Katikati ya muumini na muumini hakuna nyufa. Katikati ya muumini wa kanisa moja hakuna nyufa. Jina la Yesu libarikiwe. Ili tumuone Bwana.